Hivi mimi nakaa hapa. Basi wewe hakuna haja kuzungumza sana, mwiche tu mtu wako hapa anze kuchezea nako. Ah, uko fresh kaki. Mimi namjua. Na apige ngumi umeme. Na sawa kumuonea huruma. Wewe Asha. Asha, unaitwa. Wewe unaitwa hivyo kama nani? Unaitwa sasa. Mbona unakuwa unani? Huyu hapa tini. Tini. Na. Wewe unanitaka hivyo studio kwa jembe. Ah. Unanitaka hivyo kama nani? Ah, yani nikaambia wewe kwa kule mbali. Master. Mwache. Hey, wewe. Mwache huyo anaumwa. Vipi? Vipi? Safi. Mbona umelegelegea wewe? Vipi? Wewe mwanangu mwache bana. Bana. Basi. Kwani unajua na huyo? Haita kiti. Eh? Haita kiti. Huko eti ni si niwekuelekeza mimi naishi huko. Mlango unafungua kwenye kitasa. Changanya akili. Kumbe unajua na mke wangu na huyo? Wana unaongeaongea sana wewe. Naleta bwana kitu kweli. Tini ni sawa. Ndio huyo sasa. Unajificha wapi? Sio sogea kwa kuone shemeji yako wewe. Wewe unatoka wapi? Unogeti na usana nani na kwa chungulia. Angalia tu. Angalia picha. Wewe tini. Angalia picha na? Unaitwa? Na angalia picha. Picha. Katika maji. Picha malaika. Na? Kanitike maji unijazie pipa wewe. Kwenye kombe au hapo? Kanitike maji unijazie pipa. Huyu ana nini? Kitasa hichi kaka tunachanganyikiwa kitasa mlango unafunga hivi. Mlango bwana. Ah basi tu ujue. Nijifikiria huyu nilipotoka naye huko. Hey. Unajua huyu si ndio mtu wangu mimi huyo. Tini. Ndio kweli bwana. Hi. Unataka sende? Ah, kumbe mnajua mateso yale. Ela nimekusamea tekemaji yeye unaanza kusogoa. Mke wangu kinachoshangaza yule bwana yule. Unajua yule misifa yule? Kwani unajua na naye yule? Unajua yule mwanafunzi wangu? Ah. Mwanafunzi mwenyewe. Basi kajisifu. Kwa hiyo mimi nishakumpigia Tyson ndio nikamwambia twende. Kwa hiyo umemtaka kwa ili waje? Ah ah, yani aje kama kudadisi yani aje kukuona. Ah. Anabeba maji ile ile. Unajua kumbe boya sio peke yangu. Du, leo yani kwanza leo mimi ndo nakuaminia. Eh. Tini. Kisha hapo. Uko sawa wewe? Niko hapa ni sawa ndio fanya nini bwana? Eh bwana. Yaani yaani wewe bwana mke wangu wewe kiboko wewe. Kiboko kwa steli. Na kama sio kiboko kumlamba. Wewe mtemwa mtaa huyu. Bwana Tini. Nenda kuchota maji. Ya. Nenda kuchota. Usitakuja za pipa eh? Atalijaza yule. Eh, anajaza. Kwa alijaza master. Eh, kwa jinsi ninavyomuona, atajaza yule. Eh, kwa jinsi jaza. Mimi master yake asijaze maji. Sio kiwango. Sa, ikaze baba. Du. Fungulie mlango. Funga mlango hapo. Kwani lazima? Huyu bwana huyu. Huyu hata kwenye matangazo yale ya maji yale, wewe kwenye sim tank. Anatakiwa awepo. Kama ndio yule sanamu kwenye sim tank huyu. Kumbe ana ubavu huyu. Bwana unaona wakati unaongea eh? Nime wewe bwana. Master. Ni hapa nitakuja kuchota maji baadaye. Jikaza na msa kibwa nini? Baje kaza master. Master najikaza. Umejaza pipa? Na nini bado maduma matatu ndakuja kuchota baadaye sasa najisika malaria malaria kuumwa hivyo. Imekupata mdaka hizi? Nyongo eh. Nyongo mkalia na nini? Sasa hivi nimeumwa hapa maji hapa nitokea mimi na baridi vinyolio vimetoka yani kuna sisimka yani kama kuna pipele vimetoka pa baridi. Sasa kitani kwambie. Kwanza sasa hivi yani kila siku asubuhi inabidi wewe unanitikia maji mnaelewa? Kwangu kachanganyikiwa. Mwambie kacha hiyo aike vizuri kacha hiyo. Kacha gani? Kacha na wewe inakaa kichwani sio shingoni kacha. Eh asante. Haya potea. Gari kati bwana. Huyo. Sasa baleri anaingia naje na maji. Afu wewe mbona unaona mdomo sana wewe? Ah mimi. Haina tatizo nimejaribu tukutu nani kutetea hali iende sawa. Unaongeaongea nini? Unaongeaongea nini? Mimi nafanya kutetea. Wewe nenda ndani. Ndio kama ndio. Mbavu. Mazi. Wow.